wezimbwe niambie onyango the wanda king. The wanda king wametupangia wakina nani yao hao na wenyewe ni Casablanca wezimbwe ina maana tunarudi Morocco eh hey, mtarudi Morocco ah asa mdogo wangu nitacheza beki ya kati hayo mambo ya mwalimu mimi nimesahau na wewe onyango ah, safari Mr. Kirawa machama cheze beki ya kati mimi nikalme na chomeze una feri mdogo wangu wezimbwe ina maana kwa Mkapa atoki mtu eh labda wewe mwenyewe tu uchomeshe tena ila kwa Mkapa atoki mtu wezimbwe msio na wao na wale madogo leo tupiga napigwa nani wale madogo napigwa kila siku nje ndani na wao sema na wengine wanachezaga mimi mbovu wao hawa ndio mabingwa watetezi eh na wewe una feri onyango sasa unajua kama ndio watetezi ni watoto wako wezimbwe wanachezaga na wenyewe mida mibovu kama kawa ukizamaliza kufuturu ndio wanakujaga kwenye uwanja sio unyama wao. Ah, mimi sikujua kama nashikishwa na nyie. Wewe weka ndani. Mbona kila mtu anajua unashikishwa? Ah, bwana. Sasa mbona mkunisanua? Tutakusanua vipi watu wameshachanga michango? Wewe oh, mwaisha tu watu tukale bia mdogo wangu. Tunashindwa kuenjoy kweli? Ani. Ani weka ndani mwaisha. Amesanuka dakika za mwisho. Azibani wanakufa kesi yake. Serikali iko wapi? Wewe mwaisha atakupeleka mahakamani. Wewe sasa ndo nishikishwe na wewe mwaisha. Wewe kwani kitu gani sivumilia mdogo wangu? Utaota tu kipara, sasa ndio yote kipara mapema hivi. Sikujua kama nashikishwa hii pisi jamani hawi. Mbona kila mtu anajua unashikishwa? Ah, sasa mbona mjaniambia? Ah, mimi siwezi kuweka ndani wewe Mwaisa. Tutaonekanaje huko kama? Sasa ukiwa kwani tutakani mimi na wewe. Tunaonekanaje sisi jamani? Mimi namshikisha Mwaisa. Lazima wewe. Sasa mko na kitu za mwisho. Sasa kila mtu anashikisha Mwaisa. Najua iko si kwangu wewe. Wewe kawa atajua ile mdogo wangu wewe ni mambo yake. Kwa hiyo ni kafe mimi. Na si utaota tu kipara. I'm going to go to the house.